Kilimo Biashara, kipindi kinachokupa fursa ya kufahamu kilimo kwa kina. Mkulima akifika hapa anaweza kunufaika kulingana kutokana na mbinu zetu mpya za kilimo, ambapo chakula ama tunapanda mmea, na kama ni chakula ya ng'ombe anaweza kupanda kutoka siku ya kwanza, siku ya saba anavuna. Bei ya chakula kama sasa imepanda sana na madukani. Kilimo Biashara, makala yako kwenye runinga ya K24.